Ah, sasa hii ni maisha gani? Ni lazima niende kwa mganga. Kwanza wacha nifiche hapa ndani. Hii mani yule leo lazima niiekele. Hii kikombe ni ya mani yu. Hii lazima niiekele. Ah, Osongo. Eh? Hii maisha imekuwa ngumu, nataka kuenda kwa mganga. Mganga. Unajua kuna waganga wengi. Ule mganga anakaa huko juu. Huko juu? Eh. Unataka sasa kuenda kufanya nini? Nataka nienda niombe, nimechoka na maisha. Tuenda basi mimi nitakusindikiza, lakini mimi wewe ndio unaongea sio mimi. Mimi nakuzindikisa tu. Wanza tangulia. Tuenda tu, enda kwa rejo. Huyu ndio mganga huyu. Ndio ni huyu. Kinyuma, vuja kinyuma nyuma. Ah, Kevo. Kevo. I gave up. Hey! Okay.